السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبه ومصطفاه سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، تمشكور من يزمك سبحانه وتعالى كتوافقيتنا كحضورية كتيكا كيكاو cha kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sala tukufu ya dhuhuri. Hii ni bila shaka ni bahati na ni jambo ambalo tufaa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hili. Katika huu ulimwengu kuna mambo yaweza yakatokea, na ukilinganisha na hali zetu tulionazo ukashangaa jambo kama hili kweli laweza kutokea. Waweza ukashangaa kama lao jambo hili limetokea kweli, hikma yake ni nini? Lengo lake ni gani? Utakuwa ukishangaa. Tukipiga mfano, mathalan, tumesikia wanazuoni walikuwa na bidii, walikuwa na hamu watu wasome, walikuwa na hamu watu wapate elimu. Mfano katika wanazuoni tuliokosa karibuni katika mwaka huu uliopita, mmoja ni Said Abdullah bin Muhammad As-Saggaf. Huyu bwana ni katika wanazuoni waliokuwa na tawadhu ya hali ya juu, na wanazuoni katika tarehe yao walikuwa na mifano ya kufaa kuigizwa katika hamu ya kutaka kufikisha kheri kwa wenzao. Huyu hataki kufikisha kheri kwa wenzake, afikisha kheri kwa wanafunzi wake na watoto wake. Huyu bwana alikuwa akisomesha, basi aina ya vitabu yalikuwa akisomesha sehemu za Siu. Siu kidogo ni mji wa mbali, ni mji ambao si mtu yote aweza akenda Mombasa na akarudi ama kukapatikana vitabu vinavyohitajika katika mji kama huo. Sasa yeye mwenyewe ilikuwa akipanga kusomesha kitabu fulani, basi akiwa una safari ya kuja Mombasa ambapo ndio kuna vitabu vingi vinaweza kupatikana hapa, basi ununua vitabu za wanafunzi wake wote, akienda navyo mpaka mjini Siu, akiwapatia kila mmoja kitabu, haya tusomeni. Sio masala ya kwamba pengine watamlipa baadaye kusoma bure na vitabu kadhalika bure. Hii ni katika njia ya kufanya watu wapende kule kusoma, ya kuwamaliza watu hoja kwamba mimi siwezi kusoma kwa sababu hii ama nyingine. Utasema hakuna vitabu hivi. Utasema hakuna mwalimu huyu, na alikuwa hana wakati, na wakati wote pale ambapo mwamhitaji ya nyinyi yeye atapatikana. Hana wakati, si kwamba hapatikani, la, apatikana kulingana na matakwa yenu. Huu mfano tukiupiga au tukiuzingatia, tuweza tukasema mengine mambo haya mengine ni visa vya ngano, yaani mambo ya mtu aliyokufa mwaka jana au mwaka hunu ambao tuko nao. Mtu huyu tukiyazingatia haya maneno, tutafahamu kwamba huyu bwana alikuwa ana hamu, alikuwa ana bidii kwamba watu wapate kheri. Hili tukilirejesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi almathalul a'la, Mwenyezi Mungu mfano wake ni wa juu zaidi. Mfano Mwenyezi Mungu ni bora zaidi, hakuna mwanadamu yote mwenye cheo chochote atakayekufanana mfano wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake alijiita Al-Wadud. Wadud. Tujua maana Wadud ni nini? Wadud ni mtu mwenye kujipendekezesha. Apenda kupendwa, ataka kupendwa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa yubdiu, innahu huwa yubdiu wa yu'idu wa huwa al-ghafuru al-wadud. Au katika wengine ar-rahimu al-wadud. Mwenyezi Mungu amejiita al-wadud. Katika sifa ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia tukitaka kuoa wanawake tuoe al-wadud, mwenye kuzaa sana, na al-wadud, mwanamke mwenye kujipendekezesha. Hili pengine tunaweza tukawa na kitu cha kawaida baina mwanamume na mwanamke, kukiwa kuna masala ya mtu ataka mwenzake ampende, ni kitu cha kawaida. Lakini je, Mwenyezi Mungu ahitaji nini kwako wewe? Utakuwa ataka kumpa nini Mwenyezi Mungu ili afaidike ikiwa utampenda? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiita ni wadud, amejiweka katika namna kwamba sisi tuweze kumpenda. Lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusingekuwa na jambo lolote la kutufanya sisi tuweze kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa huku kutupa uhai tu, nani katika sisi ambao hapendi kuwa hai? Nani anataka ikufa sasa? Nani ambao katika hali alionao, japokuwa pengine tuna shida, tuna maradhi, tuna dhiki za kimaisha, lakini ukiambia basi nataka kupumzike, naweza kaburini kupumzike, hakuna aliyeko tayari. Utakuta watu pengine wale madhaifu ama watu ambao hawana fikra, ndio atakwenda ataenda kujitupa akubali kufa. Lakini mtu mwenye afya yake, mwenye neno yake, mwenye busara yake atasema watu wengine utaseka pia kama mimi, kwani mimi na tofauti gani? Lakini Mwenyezi Mungu amekupa huu uhai. Baada uhai ametuambia, ametuwekea kila kitu Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu. Hakukupa wewe tu uhai peke yake. Amekuwekea jua, amekuwekea mvua, amekuwekea miti, amekuwekea ardhi, amekujengea kila kitu ili wewe uweze kuishi. Na lao utajipanga vizuri katika maisha yako, utaishi vizuri. Utatumia jua vizuri, utatumia mvua vizuri, utatumia matunda vizuri, utatumia chakula, utatumia starehe zako vizuri, na utaishi kama utaishi kwa furaha. Tukijiuliza, je, Mwenyezi Mungu ana haja gani katika hili? Akuhitajia umpe nini baada ya kisha kukufanya hivi? Mwingine atakufanya, atakupatia service nzuri, atakutumikia, atakushughulikia, ama atakufurahisha kwa jambo lolote ili baadaye utamlipa. Lakini je, Mwenyezi Mungu atahitaji kulipwa na nani katika sisi? Bila shaka hakuna. Hizi ni mahdhi fadhl, ni zema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ataka tu sisi tuweze kuwa watu wazuri, tuweze kuwa watu wema, tuweze kumpenda. Kama vile wewe ukiwa mwalimu, kama mwalimu akitaka wanafunzi wake wapende kusoma, huwavutia. Leo waletea hiki, leo waimbisha nyimbo hini, leo watengezea trip ya kwenda huku ili wapende kule kusoma. Hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejipendekeza kwetu sisi, mpaka akatuambia innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Wale wenye kufanya mambo mazuri Mwenyezi Mungu atawekea mahaba, atawajalia wampende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atawapenda. Hili ni jambo kubwa sana ambalo sisi Waislamu tufaa tulizingatie, na tufaa tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili tu peke yake. Lau tutakuwa hatuna jambo lolote la sisi kuweza kufaa kumwabudu Mwenyezi Mungu, sipokuwa ni mahaba ambayo Mwenyezi Mungu anayo kwetu sisi, basi yatosha hilo. So, hili ndio maana hili neno al-wadud, na hili ni jambo ambalo nimependa leo insha Allah Ta'ala katika kikao chetu hiki cha leo tuweze kuzungumzia jambo kama hili, tuweze kuzingatia kwa nini Mwenyezi Mungu akataka sisi tumpende, akatutegezea mambo mazuri mazuri. Amekweli ametupa amri moja, mbili, tatu, lakini upande wa pili ametufanyia mambo mapesi mapesi mingi sana ili sisi tuweze kumtii. Je, ukitomtii Mwenyezi Mungu utakuwa umetekeleza
haki ya kuomba Mwenyezi Mungu akupende? Mwenyezi Mungu ashakupenda tayari. Sasa je, utakuwa umetekeleza haki ya Mwenyezi Mungu kukupenda? Ukitofuata amrisho yake, ukitojikataza na makatazo yake, ukitofanya yote yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, je, itakuwa ni sawa? Bila shaka itakuwa si sawa. Mwenyezi Mungu aturegeshe kwake, atujalie na sisi wenye kupendwa tuwe ni wenye kupenda na sisi vizuri, tuweze kumtekelezea Mwenyezi Mungu amrisho yake na tuweze kupata natija kubwa zaidi za kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi dunia wal akhirah. Wa lafu minkum mashkura. Jazakumullahu khairan.